nafasi ya nne, na Agnes Mutindi kutoka Southern nafasi ya tano. Ikifika wakati wa zawadi, hao watano watapewa zawadi. Vile vile katika bio za mita 110 kuruka viunzi wanaume, katika semifinali shindano hilo, Wiseman Were, KDF Peter Kidome na Patrick Mwindi. Semifinali ya pili, Michael Musioka, Koske Kiprono, Vincent Tarus, Cyrus Baka. Na semifinali ya tatu, Kipkoril Rotich, William Bevy, Gilbert Koech, Sami Rugut na Justus Musia. Hivyo ndio vile waliweza kuzoa nafasi katika mbio hizo. Mita 100 tulikuwa na Edna Nyaboke wa Prisons, Maureen Cherono, KDF Maureen Wakula Prisons na Hana Maloi North Rift. Hao ndio walikuwa nafasi nne bora katika mchujo wa kwanza. Mchujo wa pili, Dorin Waka Prisons, Evangeline Makena Kadenya, individual Susan Nyambura Muli Children Family, Beauty Sanyango na Emily Kisare na Steven Odhiambo. Hivyo ndio vile mambo ilivyokuwa katika mbio hizo za mita 100. Katika mbio hizo za mita 100. Basi mwenzangu Tireno unaweza kuendelea. Basi, thank you very much Mwaniki. It's now the first heat of 800 meters men. In lane 1, we have Aaron Kemei. Lane 2, Justin Kemboi Koech. Lane 3, Cornelius Tuwei. Lane 4, Elisha Kipsan. Lane 5, Bernard Kibiego. Lane 6, Tony Kimboy. Lane 7, Amos Ndote. And lane 8, Remy Kiblimo. Basi shindano limeanza kama vile nimesema yuko Cornelius Tuwei ambaye ana muda wa dakika 1:44.6. Ni yule ambaye sasa macho yote yanaelekea kwake, Cornelius Tuwei, with the season best of 144.6. Remember, this is the first heat of the 800 meters. The first heat of the 800 meters men, heat 1. Sasa wanakuja ile msinguko wa mwisho sasa. Hiti ya kwanza mita 800 nimeona hapa. Senior Vice President, nimemwona pia Director Ibrahim Hussein na Assistant Treasurer Jimmy Kisalu wanajadiliana wakisubiri mbio za mita 800. Aaron Koech ndiye anaongoza sasa. Wa pili ni Cornelius Tuwei. Aaron Koech ndiye anaongoza. Goza 200 meters. Kimbia kule ni sekunde moja, sekunde dakika moja sekunde 49.74. Not official, shall be told the official time. That is the first heat of the 800 meters. The first heat of the 800 meters now gone. We are now going for the second heat of the 800 meters.
Second heat of the 800 meters. Wataja majina watakaoshiriki kwenye shindano hili la mita 800 hiti ya pili. Jonathan Kitili. Pia na usoevu katika shindano hili. Mongoza sasa. Nixon Chepkin, yeye yuko mbele kule. Missing in action, mwenzangu Tiren Kumari Taki hayuko